Hi. Hi. Mambo. Person. What's your name? Christine. How old are you? 24. Yeah. Alright, karibu to our quick fire. Ko ready? Yeah, I'm ready. Aya. What mile will you go for you to get a rich guy in Nairobi? Unaweza fanya nini ndio upate this rich guy in Nairobi? How far would you go? Si bora tu akiwa na doa ni mpatie mimi. Nakubali tu. Takubali tu. Hata no matter vile anakaa. Sasa sababu mwanzo ako na doa. Aya, what is your cutest celebrity? The cutest. Ndio mama chapa. Yeida. Asian. Asian. Yeah. Na kwa chali. Kwa chali. Kwa chali ni last dish. Aya, what's your worst Kenyan meal? Kwa githeri. Githeri? Yeah. Kwa nini? Likula sana? Yeah, meno. Yeah? Aya, the most money you've ever spent on a night out? Kiwa nje. Kiwa nje. Ushai spend. Budget yako ushai spend. How much? Kiwa do mingi kabisa. 2K. 2K. Yeah. Ala, unakulanga nini kwenye ukienda out? Sini del monte tu mwisi. Now I'm curious. You have your phone up, oh? Yeah. What's your current M-Pesa balance? Tembo. Tunaweza ona. Tunatuonyesha? Yeah.